Idadi ya watu waliofariki katika ghasia zinazoendelea nchini Uganda imefikia 28 baada ya watu 12 kuaga dunia hii leo. Ghasia hizo zilizuka baada ya kukamatwa kwa muwaniaji urais nchini humo Robert Kyangulani, maarufu kama Bobi Wine. Msemaji wa polisi nchini Uganda Fred Enanga pia aliwaambia wanahabari kuwa washukiwa 577 wamekamatwa katika maeneo tofauti kwa madai ya kuhusika na ghasia miongoni mwa makosa mengine. Bobi Wine ambaye anawania urais kwa tikiti ya chama cha National Unity Platform alipelekwa mahakamani leo alasiri na kushtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo kinachoweza kusababisha kusambaa kwa ugonjwa hatari. Hata hivyo aliachiliwa kwa dhamana. Alfaidia tena.